Kita mau sukses kuliah. Thank you, sir. Haya, mheshimiwa, na serika itu, mheshimiwa akitoka Mukunji kutoka kule Manyata, mheshimiwa Kururia, mheshimiwa Kawanjiko, MCAs wote, wakiongozwa na loko MCA hapa, rafiki yangu, na timu yetu yote, na watu wa Kirinyaga hamjambo, kaine mwega, na hede siyo there, Agede yugo, asante sana. Basi leo tumekuja. Sijui kama tumekosea. Sababu hii wiki nikafungulia radio nikasikia ati Kirinyaga kuna watu wako na shida ya chakula. Na nikashangaa sana. Nikapigia huyu mheshimiwa akamwambia mheshimiwa ile nimesikia kwa radio. Kama ni kweli ama si kweli. Niko. Sasa huyu kashaeli, tukaambiana, wewe enda huko, na mimi niende huko, tutafute chakula. Ile kidogo tutapata, tulete at least wale wazee wako hapa Kirinyaga. Simpigie huyo msichana makofi. Niagaretika adagaretia. Na mimi nataka kusema kuja hapa leo kupeana chakula sio kitu tunafurahia kwa sababu watu wa Kirinyaga kawaida ni watu wanajilimia chakula yao na wanajipea chakula yao si ni kweli? Na mimi niko na hakika ile mipango tuko nayo kama serikali na pia maombi yenu sababu lazima tuombe hii mvua iendelee mpaka tuvune chakula si ni kweli? Ngaragwe akakikatia Ekiyo mwonego, dina mangala kula nego tira, dina mabula nekura, na dina ma, kinya maudu mara tureka, tadhirikari, ni mako lehema tuta. Hapa katika kaunti ya Kirinyaga, tumeanza wiki moja na nusu sasa, kupeana fertilizer ile iko bei ya chini, ya shilingi 3,500. Na saa hii tumeleta katika depot yetu hapa ya National Studios hapa Sagana, na ingine kule Mwea. Kufikia hiyo wiki imepita, wakulima 2,000 wamepokea fertilizer ile ya NPK. Na wame magunia 6,400 ndio imechukuliwa hapa Kirinyaga. Sasa hiyo fertilizer iko. Kama hii, ukienda huko uambie haiko, upigie huu washeri. Huo ndio nimemwatia hiyo kazi ya chunga hiyo maneno. Na hawa ma MCA. Na pia tunafanya kazi na gavana wa Iguru kufungua depot zingine ambao tumemwambia wewe gavana tupatie pale hata pa watu wa Kirugoya wapate depot yao huko hata watu wa Kutus tutafungua depot huko kati goi ila ikinye kudugu wote ginya mshakudhe hata huko tutafungua depot huko Na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba. Ukitumia hiyo fertilizer, tukifika mwezi ya 7-8 hivi, tusiulizane mambo ya kuja hapa kuleta chakula katika Kirinyaga. Ile serikali ya handshake ilikuwa, walipea watu 20,000 peke yake. Fertilizer ya bilioni 18. Sababu ya wizi. Hii serikali ya William Ruto kufikia saa hii, tumefikisha fertilizer kwa watu 1,400 tayari katika msimu huu wa kupanda kwa sababu sisi tuko hapa kufanya kazi. Na niseme pia tuna mikakati ingine tunataka kufanya hapa Kirinyaga. Na ni mambo mazuri inakuja. Hapa Sagana tumekubaliana na gavana wa Iguru mambo mawili tunafanya. Kitu ya kwanza tunaleta industrial park hapa katika Kirinyaga County. Nikata adu mwonewe ila kana itiguwe ya doitu. Na Iguru wamekumbali, yeye anatoa milioni 250. Na mimi na Rais William Ruto na Rigiji tunamuongezea 250 million
tutakuwa na milioni 500 ya kuanza industrial park hapa Kirinyaga County. Haone akati hega. Naiti kio mwato dhulire. Naiti kio mwoke lire tene. Kukudhulira Ruto. Mena legado wakachagua. Na yuto kikira dhirikari. Ega tomuru trewera. Kwa hivyo kazi tutamfanyia kama hakuna kesho. Kutoka hapo, kuna ile factory zinatengeneza vitu za kwenda huko nje. Inaitwa export processing zone. Kenya iko na EPZ moja kubwa pale ya driver. Na kuna makampuni karibu 300 iko huko. EPZ ya pili kutoka ya driver, tumekaa chini na rais, tumekaa chini na Rigathi, tumekaa chini na Waiguru, na tumekubaliana EPZ ingine ya pili inajengwa hapa katika kaunti ya Kirinyaga. Na rais ameniamulisha nitafute bilioni moja tuanze hiyo EPZ hapa katika Kirinyaga kaunti. Haule ya kati hega. Na hiyo factory, hiyo EPZ tutaandika watu 1,030. 30,000 people watapata kazi hapa Kirinyaga. Nikata sina chitushike here mahiga iguru. Neguo hii. Na abroti hile. Mwone weira. Neguo. Nikata kinye wala wajohi wea pewe kiatia. Uthire neguo. Na hiyo kazi tashirikiana. So, nimesema mambo ya industrial park hapa Kirinyaga. EPZ hapa Kirinyaga. Mwepele kana mutire pere. Mweko kana mutire kuo. Nimwehe kesire. Sasa kutoka hapo waje niongee kidogo maneno ya makadamia. Sababu makadamia hapo ndio shida iko. Na juzi nilisema huko Embu. Na sioni kama watu walishika. So wacha nirudie. Wale makampuni wanua makadamia. Sababu tuliweka ile sheria ya kusema makadamia ambao haijavunjwa isipelekwe nje. Na hao watu wachache wameshirikiana kuagusha bei ya makadamia. Sasa mimi tulikuwa na nia mzuri kwa kuleta hiyo sheria. So nataka kususpend hiyo sheria mwaka mmoja. Ndio makadamia ipate bei mzuri. Kwa hivyo watu wajipange. Raiga watho wale wale hilo. Ate makadamia matari mahure matikato mwona kuhuja. Watho sio to wale hile nila tuteivye. Oro wa industrialization. No kwa ya dumanyi itanete. Marehege ya du siriki minongo hili. Na tondoro huni maadhu gumira. Gete yoke na tola maete. Watho sio niko bakuroga mia. Saina okai mwira makadamia. Lea maku mwira makadamia. Tohota nilepe higoko huku. Nigeza makadama magena bagi. Hau na ya kati hezo. MCS mwge hiyo maneno mkono. Tusaspendi hiyo maneno kwanza. Yadu matikatuku wewa. Nakatiku wei. Yes. Sasa ukiripa mtu 20 shillings. Atarulia watoto shule na nini. Atanunua chakula na nini. Unajua. Niyeti ni ule maadha kagira nye. Ulewe kwa ule muru. Kwa huu umoke kahora. Hau na hika ya doito. Kwa hivyo. Nikienda upande wa mchele. Na mimi nimesema. Na nimepigia chairman wenu wa mchele hapa Moya. Katika ministry yangu. Kuna shirika inaitwa Kenya National Trading Corporation. Na nimesema mchele yote. Ambao mko nayo sisi tuko tayari kununua. Kwa hivyo ukisikia mtu wako hapa akisema ati hatununui mchele amore daiga mwenya. Mchele wote ni tayari kugura na dagura na bei njega kwa kwa ndio maana mchele. Na niambia watu wa society ile cooperative msifiche mchele, leteni mchele ninunue. Sawa sawa. Ile yote mko nayo. Na pia upande wa dengu nimesema mtu yote ambaye akona dengu wizara yangu inanunua dengu ya kila mtu. Na bei ni mzuri. Hata sahi, last week tulinunua dengu pale Embu shilingi 120. Hautihega we. Hautihega. Na nimesema hata ikishuka, hakuna siku nitanunua chini ya shilingi 90. Kwa hivyo ninyi mchoke mguda.
na niujuke na maroli gure deku gure mushere na nyimuke kanyamuke na tumwakira giganda niguo na tuheje ciwira na tugere tika tutigeretie mutige tugure roho tutakire cia cia nyabona ndo eh lakini hiyo kazi yote jameni haiwezekani kama nchi haina amani. Na ndio mimi nataka tuambie wale watu wengine, wakati hapa tunaongea mambo ya industrial park, wakati tunaongea mambo ya EPZ, wakati tunaongea mambo ya makadamia, tunaongea mambo ya maziwa, tunaongea mambo ya majani chai, nyinyi mko kwa barabara mkiandamana na mambo ya mawe. Halafu sisi tukizonga mbele